mwenyekiti wa Kenya wapigane wenyewe kwa wenyewe. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Unajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini uwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwera kwa heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Unajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini uwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kwera kwa heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Maji yako hayako? Maji yako? Mukaniambia ya kwamba mnataka tuendelee na mambo ya barabara. Barabara za jengwa hazijengwi? Barabara za jengwa hazijengwi? Zinajengwa? Hiyo ndio ahadi. Na mtu akitoa ahadi, bei yake ni moja tu, ni nini? Si tumelipa? Na mimi nimefurahi sana, na nataka kuwashukuru wale wote ambao wamehusika kutoka wakati tulianza hii shughuli. Wamefanya kazi.